Na nyinyi watu wa nini, wajabu, wa radio jambo. Siwezi sema tumefanya makosa, but ni vibaya kunipigia simu asubuhi. Mniulize hizo maswali zote, na hamjaniambia ati DJ yako huko kwa studio. Mungenipigia saa hiyo amekaa hapo. Ajibu maswali. Sikupiga, sikunipigia simu alafu mnanirecord. Alafu sasa mnasema ati tutapigia Mama Jeff. Mnaweka hiyo audio. Kwa nini simu mkanipigia akiwa hapo ikuwe direct? One and one. Mbona mkanipigia asubuhi hata kama hajaongea? Nijua kwa huko, hata siku anajua kwa huko. Hiyo sipo hata kidogo. Mungenipigia akiwa hapo. Mulinikora asubuhi saa 5:42. Muka record mukaweka hapo. Alafu mfungulia watu wasikie. Surely you should call me when he's there. Yeah, you should call me when he's. Kwa nini mulirecord mukaweka hiyo audio? Hiyo pia ni makosa. Unapitia watu kwa uhai. Pia wananchi, mimi nilienda na Jeff nikamwacha na kazini zangu walimfanya hivi. Basi hakuna siku mimi utagojea ati mimi niseme uko innocent. Hakuna. Nitasemaje uko innocent kama hujatoa muuaji wa mtoto wangu? Who killed Jeff? Kwa nini mkaua mtoto wangu?